tumesema tunaweka county aggregation and industrial park, mahali ambapo tutakusanya mazao yetu yote, tufanye value addition, tufanye agro processing, tuhakikishe kwamba tunawatafutia masoko ya mazao yenu, kama ni mazao ya kahawa, chai, avocado, mambo ya maua na mambo yale mengine yote. Na tayari county government wanatoa 250 million, national government tunatoa 250 million kujenga county aggregation and industrial park ya Nakuru County. Hapa jirani yenu, si hapa tulikubaliana tunatengeneza industrial city hapa Naivasha? Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama muko tayari? Ile shamba ambayo tuliweka hapa ekari 1000 imejaa watu ambao wanakuja kujenga hizo industries. Saa hizi imenibidi, saa hii na negotiate nipate ekari ingine 5000 hapa Naivasha, mahali tutaweka industrial city expansion. Ndio tuhakikisha kwamba hapa Naivasha, kama ni mambo ya leather, kama ni mambo ya cotton ama textile industry, ndio tutajenga hapa kutumia umeme kutoka hapa Kenjen, kutumia ile mvuke kutoka hapa Kenjen, ili yale mambo mnasema hapa, mnataka mambo ya electricity ifaidi watu wa Naivasha, Nakuru na Kenya mzima. Tunaelewana? So hii industrial park hapa, mimi nitarudi nikiwa nimekamilisha hii budget, tukuje tuianzishe, ndio vijana hawa tuwapangie ajira.